Kwa salimu, lakini nianze tu kwa kusema kama alivyodokeza Mheshimiwa Rais kikao cha wakuu wa nchi za AU wa Afrika kimemalizika jana usiku sana baada ya kukutana kuanzia siku ya tarehe 30 hadi tarehe 31. Na Rais wa 39 walikuwa wamehudhuria kikao kile, na mambo makubwa yaliazimiwa pale. Ajenda ya kwanza kabisa ambayo ningependa kujua ni kwamba sasa tuna mwenyekiti mpya wa AU. Alikuwa mwenyekiti mpya mpaka juzi, alikuwa Rais Mutharika wa Malawi. Yeye sasa amekabidhi kwa rais mpya wa Guinea, Equatorial Guinea, ambayo ndio ilikuwa koloni la Spanish, bwana Teodori, mwenyewe Teodoro. Rais Theodore ndio aliyekabidhiwa mwenyekiti wa AU, na atakuwa anasaidiwa na Mali, alafu yeye ndo ameshika umakamu wa kwanza. Alafu umakamu wa pili umekwenda Malawi, alafu rapporteur yani coordinator atakuwa mgeni. Kikao kile kilikuwa kizuri sana, kwa maana ya kwamba ajenda kubwa ya kutaka kuunganisha Afrika kuwa continent moja ndio iliyopamba moto, na mazingira ya kuifanya Afrika iwe nchi, yaani iwe continent la watu wa aina moja, ilikuwa imepamba moto kweli kweli. Rais wetu alizungumzia swala la shared values ya AU, rais wa Liberia na marais wengine kuchangia ni mambo gani yanayoifanya Afrika iwe kitu kimoja na tuendeleze nini katika umoja wetu ili tuweze kuendelea. Sasa ningependa nikusie mambo ambayo pengine nitapenda kuyasikia zaidi. Kwa upande wa Tanzania, kikao hiki kimekuwa cha manufaa kubwa sana. Naweza kusema karibu kupita karibu vikao vingi ambavyo tumehudhuria. Ni cha manufaa kwa Tanzania kwa sababu kwanza kulikuwa na uchaguzi wa kuingiza wajumbe wa bodi ya anti-corruption, ya kuzuia rushwa. Tanzania imeshinda, na Dr. Hosea sasa ni mjumbe wa bodi ya anti-corruption ya Umoja wa Afrika. Lakini pia tulikwenda kwenye mashindano, tulikuwa pia na tunagombea kiti cha IAEA, International Atomic Energy Agency. Walituomba wenzetu tuingie mle ndani, na walikuwa wanapenda nchi ambazo ziko neutral kujadili masuala ya uranium, athari zake na namna ya kuitumia uranium bila kuathiri maisha ya binadamu. Kama mnavyojua, wengine wanaitumia uranium kuenrich ili kutengeneza mabomu. Sasa kuna kamati maalum iko Vienna imeundwa, na ilikuwa inasubiri, inataka wajumbe wa WIND. Tanzania sasa pia tumechaguliwa kwenda kwenye IAEA, yani kwenye ile board ya wajumbe wa International Atomic Energy Agency. Tumechaguliwa sisi, Libya na Egypt. Lakini sio hilo tu. Tumepata pia nafasi, tumepata pia tuzo ya jitihada za kutokomeza malaria nchini. Sasa pale AU kuna chombo kinaitwa ALMA. Huu ni umoja wa viongozi wa bara la Afrika waliotaka kujitahidi kutokomeza malaria kwenye nchi zao. Karibu viongozi zaidi ya 35 wapo kwenye ALMA, kwenye shirika la ALMA. Katika kipindi cha miaka miwili iliyopita, timu ya wataalamu kutoka Marekani na kutoka Ulaya ilifanya utafiti wa kujua ni nchi zipi zinazojitahidi kutokomeza malaria. Kwa hiyo katika nchi ambazo zimejaliwa kupata tuzo juzi kwa jitihada za kutokomeza malaria, kuna DRC, kuna Kenya, kuna Uganda, kuna Tanzania. Tumeipata hiyo tuzo. Na katika hii ALMA, sasa mwenyekiti wa ALMA katika bara la Afrika ni Rais Jakaya Mrisho Kikwete, akisaidiwa na rais wa Liberia. Yeye ndo anakuwa makamu wa mwenyekiti. Lakini sio hapo tu.
kuna swala zima la kutengeneza, jambo kubwa lililotengenezwa pale ni kwamba viongozi wa Afrika wamejadili swala la kuwa na makao makuu ya ukombozi wa Afrika, makao makuu yatakayokusanya, kuratibu na kuainisha vifaa, taarifa mbalimbali zilizohusu ukombozi wa bara la Afrika kuanzia mwaka 1958 mpaka hapa tulipo. Ningependa tena kuarifu wa Tanzania kwamba Tanzania sasa imechaguliwa pia kuwa makao makuu au center ya ukombozi wa bara la Afrika. Na maana yake nini? Maana yake ni kwamba kutakuwa na majengo ya kuhifadhi shughuli zote za ukombozi wa bara la Afrika, hasa kutoka kwenye kipindi cha mwaka 1963 hadi mwaka 1994 wakati shughuli hizi za ukombozi zilivyokwisha. Kwa hiyo tumebahatika kwa hili. Lakini kama hilo halitoshi, sikendezele la mwisho. Tanzania pia tumechaguliwa katika nchi tano zilizochaguliwa jana na AU kushughulikia mgogoro wa Ivory Coast, Cote d'Ivoire, ambako sasa kama mtu mmoja alivyoniambia kuna nyoka mwenye vichwa viwili, yani ni nchi ambayo ina marais wawili. Tatizo lile bado ni kubwa, limezungumzwa na bara la Afrika, ikaonekana kwamba jitihada zilizofanywa na ECOWAS, jitihada zilizofanywa na commission ya AU, jitihada zilizofanywa na Kenya kwa Raila Odinga, jitihada zilizofanywa na Umoja wa Mataifa, bado zinahitaji sasa Umoja wa Afrika ukiongozwa na marais wa nchi tano zifuatazo: Afrika Kusini, Burkina Faso, Tanzania, Chad na Mauritania. Hawa marais ndio wamechaguliwa sasa washughulikie mgogoro wa Ivory Coast katika kipindi cha mwezi mmoja, na kuna timu ya experts itaundwa. Sasa hivi nasubiri tu jina la mtu maarufu atakayeshughulikia mgogoro, atakayeingia kwenye timu ya experts, na atatakiwa kuondoka hapa siku ya tarehe 3 kuelekea Addis Ababa, ambako ataungana na wenzake wenzake wanne pamoja na wale wa Umoja wa Afrika. Watafanya kazi kwa muda wa wiki mbili, watakwenda Ivory Coast, watarudi. Wakisharudi, marais wa hizo nchi tano watakutana Mauritania, alafu watakwenda Ivory Coast kukutana na wadau wote wanaohusika, ili mwisho wa mwezi kijulikane kitu kimoja. Kwa hiyo tunasema tunasubiri jina ambalo Mheshimiwa Rais ataliteua la expert, mtu mzoefu ambaye anaweza kwenda kufanya kujadiliana na wenzake na wakenda kufanya kazi hiyo. Kwa tumepata nafasi tano katika kikao hiki ambacho sijawahi kuona. Narudia, sisi ndio viongozi wa ALMA, yani ilo shirika la kuzuia malaria katika bara la Afrika tukifuatiwa na Liberia. Tumeweza kuingia kwenye bodi ya anti-corruption ya Afrika, tumeweza kuchukua umakao makuu wa ukombozi wa bara la Afrika na sasa utakuwa Tanzania. Tumeingia kwenye bodi ya IAEA, International Atomic Energy Agency, na sasa pia tumeingia katika usuluhishi au katika ufumbuzi wa mgogoro wa Ivory Coast.